Dr. Edwin Sifuna, John Mbadi pamoja na Hopio Wandayi siku hii ya leo wamefanya mkutano na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imechapishwa na ukurasa rasmi wa kijamii wa the ODM party. Wamesema kwamba siku hii ya leo wamefanya mkutano na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ambaye hizi alitangaza kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 atakuwa anaanza rasmi maandamano hapa jijini na Nairobi. Na siku hii ya leo kulingana na the ODM party wa kaunti ya Nairobi, Edwin Sifuna ambaye ndio secretary general wa Jubilee party, minority leader ambaye anajulikana kama Opiyo Wandayi pamoja na chairman wa ODM ambaye anajulikana kama John Mbadi, siku hii ya leo wameweza kufanya mkutano secret meeting na kinara wa ODM bwana Raila Amolo Odinga. Walichokizungumza hatujakifahamu, lakini tukifahamu tutakuwa tunakuja kukueleza hapa. Cha msingi hakisha umesubscribe hapa, lakini pia tuna ni mipango tu ambayo anaendelea kupanga kifikia 7 mwezi